walikuwa kama walikuwa watatu, wale wa nini, wale wa wariki ni wawili, mmoja amekimbizwa hospitali, mmoja alikuwa ameshindwa mkono, huyo ndio aliokolewa kwa haraka. Alikuwa gani akipelekwa hospitali? Huyo hakuwa alibaya sana, wale walikuwa alimbaya ndio hao, sababu ile chuma ilikuwa na uzito, hii chuma watu unaona hapa nje ilikuwa na uzito kuwavinya hivyo nimevinya, lakini sisi vile tulifika vijana haraka haraka tukachukua chuma nje nje kabla ile tukirescue tukapata washaenda. Sasa tukuwa na jambo ingine ya kusaidia. Ingia!